Hali ni kwamba seneta wa kaunti ya Nandi wakili Samson Cherargei amemtaka rais William Ruto kupuuza maagizo yote ya mahakama yanayolenga kusimamisha miradi ya maendeleo, akisema kwamba mahakama ama idara ya mahakama inafanya kazi na upinzani katika kusumbua ama kuvuruga na kusambaratisha serikali ya Kenya Kwanza. Nataka ni muunge mkono rais. Ile court orders ambaye zimake sense, awachane naye, hizo zitumike kama tissue paper, tutupe huko kando, kwa sababu hatuwezi kuwa nje ya kusimamisha. Sahi wa Kenya wanataka manyumba, wa Kenya wanataka mambo ya mabarabara, and therefore as a country we must even think where in other jurisdictions where judges are voted to office. It is a high time as we have this conversation. Judges and judicial officers must be voted to office because